Nimeridhika na kahera kako eh? Nimeridhika. Haya andika kwa mkataba aka. Wewe mwenyewe andika kwa mkono wako. Andika mimi. Mimi. Si kitu, usisema si kitu. Si kitu. Nimekubali. Nimekubali. Kuuza mali zangu. Kuuza mali zangu. Za mwili. Za mwili. Upande wa vidole. Upande wa vidole. Kwa huyu baba Mtanga. Kwa huyu baba Mtanga. Kwa shilingi. Kwa shilingi. Nimekupa shilingi ngapi? Milioni 150 vidole vitano. Vidole vitano. Tia saini hapo, kuna sehemu ya kasaini hapo, weka saini. Kwa hiari yako mwenyewe, si ndivyo? Eka hilo, NB, kwa hiari yangu mwenyewe bila kushawishiwa. Na nikiwa na akili timamu, andika hiyo. Hapo weka saini. Haya. Taira nimeshakupa. Haya. Basi haya, karibu mama. Ila sasa mama jifikirie mara mbili kaela hako. Uza na hivi una milioni 300. Baba, si hapo na hata hivi na huku tena. Hii biashara inakuja mara moja tukai sana sisi. Acha nikajisikilizie kwanza. Utakuja kuuza hivi na. Nitafikiria. Jitahidi mama, unafikiri? Yaani ungeuza na hivyo kabisa ukawa umemaliza kabisa biashara. Karibu mama eh. Ipo. Naoni biashara imeenda vizuri. Mali hapa bwana, vipi ndo? Wanalipa vizuri? Wanalipa vizuri eh. Roho nakata vidole. Si nataka hela baba. Ah? Wame nani? Umekata vidole vyote? Vyote. Shilingi ngapi umekupi? Mimi vyote nilikuwa milioni 150. 150? Milioni 150. Bwana milioni 150 rafiki yangu vidoli tu. Hao vidoli vyenye vina kazi yoyote hivi. Kwelazi. Bila. Lakini mbara na sikitisha sana. Eh? Mbara na sikitisha sana. Sikitishi nini wewe hello? Wewe tatizo miona kazi vidoli vina kazi gani nivaka kwenye viatu tu hivi. Mimi bwana na mimi nakati mguu. Na mikononi wanakata? Mguu baba. Wewe mguu kwa nini? Bwana mimi nakati basi mguu, nakati wote huu. Na unakata wote huu ile mguu na wachi familia yangu watoto wale wote na wachele. Hapo mguu eh. Au 150 eh? Huo ukikata vidole vyote vitano anakupa milioni 150. 300, 350, 600. Na kwa bosi kabisa. Bwani, natembea gani? Bwana haja kurembelea na mguu. Mguu naweka kwenye gari. Umeona? Wewe natembelea gani? Dada wewe jembe na kufagili sana. Wewe mwanamke nataka kama hivi. Aya baba. Mimi mwanzo kwa sina mke nakata mwenyewe. Ngiko mke wangu ngambia kati. Baba na wewe nenda. Aya. Ivan, basi ndio ndio. Bora napata hela huko. Tu hapa kwa yule. Bwana habari yako bwana? Bwana karibu bwana. Asante bwana. Karibuni. Jasiri ya mali. Bwana unajua tena. Ndio. Unjiongeza. Msee habari yako? Bwana msafi bwana. Karibu. Asante. Haya unakati hivi wewe? Unakati hivi eh? Hapana tunapima kabuzito. Tunajua una kilo ngapi? Ndio. Hapa tunafanyika biashara ya kukata kidole. Hapa karibuni bwana. Asante bwana. Karibuni hapa mnakata hapa vidole tunaenda kuchukua ile yenu huko. Hakuna shida hii inaeleweko hii inaeleweko hiyo hakuna tabu. Bwana nani? Anzi wewe. Ya kwangu itatoa shilingi ngapi msi? Hapa tunataka vidole vile vilivyo. Hebu vya kwako nivone. Kwanza panda hapa upime kilo bwana. Kwa viatu hapo. Changamka Masai bwana, tupime nini? Mpaka watu wajae kila mmoja aone dile. Simama baba. Simama. Ukileta ujeuri sana hapo utakapa na shoka. Una kilo 53 eh? Kilo 53. Haya shoka. Hapo vidole vyako sasa tufanye ukaguzi. Kidole. Hivi vimenyoka hivi vizuri. Sasa hapa tunanunua hiki shilingi milioni 90. Hiki tutanunua milioni kama 15, sawa? 15. 90 kwa 15. 105. Inakuwa 105. Hiki tutanunua 10. Itakuwa 125. Hivi viwili hivi. Ndio. Tutakupa 25 ili upate 150. 150. 150. Kwa kidole hiyo mguu ya huku kidole yote unachukua? Vyote 2150. 150. Sasa inakatia na nini? Njoo kwanza hapa. Njoo. Sogea kiwandani. Unaweka hapa. Wewe inakata na nini? Eh? Inakata na nini? Hivi ngoja niangalie mifupa yake.
mifupa yake sio migumu sana. Hii tunaweza tukakata tu na kashoka. Nakara na shoka? Aichomi sindano ile ya gansi? Aichomi sindano ya gansi? Wewe unaulizi nini bwana? Wewe angalia maisha yako bwana, mnikwambia mtoto mdogo wewe. Sio mtoto mdogo. Wewe kukata hii bila kuchoma sindano ya gansi. Si tunanua vidole. Hiyo mambo ya gansi nini? Hii gansi ndio maumivu, sisi ndio kafaida yake. Kwa mimi naumia maumivu ndio wewe. Ndio napata kafaida mimi sasa. Sawa. Kwa hiyo weka vizuri hivi. Mkubwa ni usiniangushe. Lakini mse kwa nini situmia hata ile nani? Ile ya kukata ile na kata miti ile. Chiriso. Na moja ru. Chiriso. Chiso ya nini wewe ile na kuchelewesha ile na kata kama msumeno video vinaweza vikabaruka? Sasa weka tu ile ndio msumeno biashara. Ima na moja tu kipige ndundi. Ah, kuna msi wewe. Weka hapo ndo banio. Umeona? Hoja sasa weka vizuri bwana. Mse wewe yeye. Hem toka bwana. Hem toka toka toka. I'm going to go to the video. Ah, vya mikononi atununua. Mashariki tulikuwa tunatakiwa vya miguuni. Ndio kuuzi bei. Vya mikononi? Eh. Sasa watakijua hivi tunakopeleka huko. Ah. Eh. Ngapi uzito? Hapa una kilo 102. Eh, wewe safi sana. Eh, umekomaa. Naona vidole vyangu ndio vizito sasa. Mshuka tuangalie. Tunataka vidole vilivyo nyoka. Weka hapa. Ukague. Ah, hivi iko vizuri. Ah. I see. Hivi ndio vidole vyako? Eh. Kwani pia nani? Una miaka mingapi? Na miaka 40. Hivi niko mai, mimi ngumu kuuzika hivi. Bwana mbona? Sasa tunataka vile vilivyonyooka hivi, umeona hivi. Mbona vizuri tu mfanye biashara. Vilivyonyooka hivi, umeona hivi, tunatakiwa kinyoke. Kinyoke hivi? Yaani hivi vingekaa vimenyooka hivi. Eh. Ingekuwa safi. Lakini vidole tu hivi. Hiyo imekuwa used sana. Umeona? Mm. Lakini vimekaa hivi, angalia vilivyokaa vimerundikana. Imekuwa used sana hiyo. Ah, hivi imetumika sana. Wewe Masai, usiniharibie biashara eh. Anasema hivi imefanana na tangawizi. Tangawizi. Yaani amevimba kambi hivi hivi afu amekaa hivi. Vinatakiwa vinyoke hivi. Muone hivi Masai hivi biashara hii tutafanya biashara. Ah, wewe bwana wekata tu hizi vidole tu hivi. Ah, hivi vitanipa taabu kweli kwenye kuuza. Kwani wewe kinacho sawa mimi nitakusaidia. Eh. Hiki tutanunua shilingi 6,000. Elfu ngapi? 6,000. Elfu ngapi? 6,000. Sita. Umeshavitumia sana. Yaani buku 6. Eh, tunataka hivi damu changa. Hivi vimetumika sana. $6,000 au ni shilingi 6,000 Tanzania shilingi. Kwa nini? Vimetumika sana. Yaani used hivi. Bwana usilete masiara bwana. Unataka unazungumzia mamilioni unanuzia buku 6 mimi. Hiki buku 2. Itakuwa shilingi 8,000, si ndio? Eh. Hivi vyote vitatu kwa kukusaidia lakini nitakupa buku 3. Itakuwa shilingi 11,000. Wewe bwana wewe unaninifanyia kusudi rafiki. Wewe kata yote hiyo. Alafu mimi nazungumzia masuala milioni au umepunguza sifuri? Hiyo shilingi 11,000 na hii ukataji wake ni ngumu. Ngoja weka basi. Acha ujinga. Unatakiwa tu viponde ponde kwanza. Sikiliza bwana, kwanza hii biashara naona unafanya kwa ubaguzi. Sawa bwana. Ah, hii unafanya kwa ubaguzi. Wewe nipe mimi buku 6 kweli, unazungumza buku 6. Huyu mwombea milioni 90. Hii milioni 150. Milioni 90 kidole kile gumba. Ukajumlisha na vile vingine ukapata milioni 100. Hivi vimetumika sana. Kwani wewe vidole hivyo unafanyia nini? Baba hayo hayakuhusu. Eh? Hayakuhusu. Wewe vidole unapeleka wapi? Vidole? Eh. Haikuhusu hiyo bana. Wewe weka kazi. Lazima nifahamu kwanza hii biashara hii unaifanya katika mazingira yapi? Una kibali kutoka serikalini? Baba, umekuja kuuza vidole, umekuja kunipekesheni. Ah, ndio nakuulizi wewe kwanza una kibali kutoka serikalini. Angalia tofali vile damu. Angalia vyombo damu namna hii. Wananchi wote watakuwa vidole. Unawapunguza wananchi wangapi kwa kuangalia damu hizi? Wananchi tayari 2,000 au shawakati. Wewe unataka mtu isiwe na vandala. Ivije baba ukataji wake vigumu. Hivi hapo ukitaka kukata, kwanza natakuwa ni visage na nyundo. Visagike. Uvisage vya kwa 6,000, usage vya miguu yangu mimi kwa 6,000. Wewe unawazimini. Hizi biashara mimi mbona nimesikia zinafanyika huko nani wapi? Sijui Zimbabwe. Wewe inakuwaje umeleta huko hivi? Mimi wakala. Wakala wa kuuza vidole? Eh, wakala wa Zimbabwe. Ndugu yangu kama mimi nilijua ndo Zimbabwe hapo. Ah, yule dada jasiri.
Ile dada hata hivi na mmoja. Eti video gani? Hakuna, hakuna. Bora visipo kwa vidole. Mimi nilijua Zimbabwe hapa. Ah, wewe kata. Wewe kata uchukue lako. Hakuna. Hapa na kuelekeza hapo. Mbavu, eti nitoke mimi damu mwagi. Damu mwagiki kidogo inapokatika vile damu. Mimi nilijua Zimbabwe mbele hapa kinyelesi. Huyu mjinga kweli. Nenda kusemea polisi. Nenda kusemea polisi. Baba, sisi hivi vidole tuna. Nakwambiaje wewe utanipa hela bila kukata hata kidole. Tunafanyia ushirikina hivi. Sijui kama utafika polisi. Unasemaje? Hivi tunapeleka kwenye sehemu za ushirikina, hata kama unaenda polisi zizani ka utafika. Ukiweka kania kabaya tu naangukia njiani. Ah. Eh, basi siendi polisi. Wende. Wewe kaka, kwani hapo hiyo sugate? Kara ya kwako hiyo. Yeye si wafanya biashara ni. Kati kidole chako. Ni wajinga. Kati kidole chako. Wenzenu wanafanya ujasiria mali, nyinyi mnaogopa uoga wako ni umasikini wako. Wewe kata ya kwako hiyo. Wewe vidole vina maana gani? Vidole na maana gani? Eh. Tukitoka kumaliza kununua vidole tunanunua viungo vingine. Kama hivi. Eh? Angalia kilichokuwa na faida kwenye mwili wako tutanunua.